Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka alifanya ziara fupi katika makao makuu ya Jeshi la Magereza iliyoko Msalato jijini Dodoma, akiwa ameambatana na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde, katibu tawala wa Mkoa wa Dodoma Dr. Fatuma Ramadhani Mganga, naibu meya wa jiji la Dodoma Mheshimiwa Emmanuel Chibago, mwenyekiti wa CCM wilaya Meja mstaafu Lisasi Salingo, na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa. Mkuu wa mkoa akiwa ofisini kwa mkuu wa jeshi alisema licha ya kuagizwa na waziri mkuu kufuatilia changamoto ya mipaka ya ardhi kati ya Jeshi la Magereza na wananchi, lakini pia amekuja kushuhudia kwa macho yake miradi mikubwa iliyofanywa na jeshi chini ya uongozi wa kamishna jenerali wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee. Niseme ukweli kwamba nilitamani sana kufika kwenye miradi yake, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji sana wa miradi yake toka akiwa mwanadamu, na hata jana alipokuja nilikuwa namwambia wakati mwingine watu wanaandika vitu kwenye mitandao lakini midomo ya wanadamu inauma. Kwa hiyo watu walikuwa na bashiri tu kwamba hii kinaweza kawa hivi, kinaweza kawa hivi, na baadaye kaja kwa mkuu wa Jeshi la Magereza. Kwa hiyo watu wengi ambao wake ni mtu alikuja huko kwa record, kwa mtu yote ambaye ana follow kinachotokea hapa Makao kwa na interest sana kujua mtu ni nani. Na huko nyuma si tulizoea kuona Suma JKT ndio hasa wanafanya miradi, na magereza sisi ambao tumekuwa tukienda kwenye maonyesho tulizoea kuona magereza kwenye maonyesho mabanda wanapewa vyeti. Kwa hiyo kwenye vyombo vya ulinzi ni kama Suma kuwa na mshindani tofauti ambao wanamuona TBA ile shauri ndio tumesha uzi. Kwa hiyo miaka miwili tume experience mshindani sawia kwamba kuna taasisi mbili za serikali kwenye vyombo vya ulinzi wanafanya miradi, na utaona mandhari ya JKT yanaenda sima tu hivi ile greenish namna wanavyo beautify maeneo yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hamu sana kwanza ya kumvisit, na naona yeye mwenyewe kwenye kuzungumzia sana innovation creativity ya vitu vyake. Kwa kweli eneo ambalo ukifika unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu cha tofauti na taasisi nyingi za serikali. Kwa mfano mimi sikuwa nakuja huku kwa ajili ya magereza. Mimi nilikuwa naenda kumuona mtu ambaye ana transform eneo. Kwa nikasema nije nimtembelee na pengine pia niendelee kujifunza vitu vingi namna ambavyo as dry as it was he turned it to greenish. Na magereza saizi mimi kwa simio hata rapio aliyokuwepo pale kwa wakati huo walianza kuhangaika kutengeneza miradi. Ile dhamira ya wao kujitegemea kabisa kama ambayo ilikuwa ni lengo unaiona kabisa hata kwenye magereza yote maeneo yao yanaanza kukomeshwa. Baada ya mazungumzo hayo yaliyochukua muda mfupi, ndipo safari ya kuzungukia miradi ilianza, na miongoni mwa miradi iliyozungukiwa ni ujenzi wa nyumba za maafisa na askari wa makao makuu ya Jeshi la Magereza, nyumba zilizoko maeneo ya Msalato jijini Dodoma, ujenzi wa nyumba za maafisa na askari wa kikosi maalum cha kutuliza ghasia magerezani KMKGM, nyumba zilizoko maeneo ya Msalato, ujenzi wa hospitali kubwa ya Jeshi la Magereza inayojengwa maeneo ya Veyura jijini Dodoma, kiwanda cha samani cha Jeshi la Magereza kilichoko maeneo ya Msalato jijini Dodoma, kiwanda cha kuoka mikate na vitafunwa vingine kinachomilikiwa na gereza Msalato katika maeneo ya Msalato, frame za kukodisha kwa ajili ya shughuli za biashara, frame ambazo zinamilikiwa na gereza Msalato katika maeneo ya Msalato, ujenzi wa ukumbi mkubwa wenye uwezo wa kubeba watu takriban 500 kwa wakati mmoja, ukumbi ambao unamilikiwa na jeshi katika maeneo ya Msalato. Miradi mingine iliyozungukiwa ni pamoja na nyumba za maafisa na askari zilizoko maeneo ya gereza kuu Isanga jijini Dodoma, na kuhitimisha katika kituo cha biashara cha Isanga, Isanga Prison Business Center kilichoko jijini Dodoma. Baada ya kuzungukia miradi hiyo, mkuu wa mkoa alimpongeza kamishna jenerali wa magereza kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika, huku akiahidi siku moja kumwalika mkuu wa jeshi kwenda kutoa mada kwa viongozi wengine kuhusu namna ya kuanzisha miradi na kuikamilisha. Na sisi na hasa sharing ni namna ambavyo unatumia ulichonacho
tuweza kutransfer uchumi wa taasisi serikali kukutu. Maka ungesema tu subiri OC, maka wasingi kukutu. Mwona, maka invite kwenye share. Je, viongozi wengine katika ziara hiyo walikuwa na yapi ya kusema? Na kumpongeza sana ndugu yangu kamishina. Mimi nilikuwa sijawahi kufahamiana na nilikisikia jina mzee, najua atakuwa mzee. Kumbe bado kabisa, lakini shughuli zako kwa kweli zinaonekana. Tunafanya vitu kwa viongozi wetu wa wilaya. Kila aweze kujifunza. Jisikeni ambavyo, mtuambie jisikeni ambavyo fedha yenu mnapata kidogo. Unavyoweza kuzalisha na kuendelea kumultiply na kuendelea kumultiply ili mwisho wa siku taasisi inajiweza kiuchumi. Naye kwa upande wake Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleimani Mungia mzee, baada ya pongezi alisema pongezi hizo zitakuwa ni chachu kwake kufanya vizuri zaidi. Nikushukuru kwa pongezi ulizotupa na ni kweli kwamba hizo pongezi mnazotupa hazitotufanya tubweteke. Kwetu sisi pongezi zinatutia chachu ya kufanya vizuri zaidi. Ziara hii ni muendelezo wa ziara za viongozi mbalimbali ambao wamekuwa kifika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza kwa ajili ya shughuli za serikali na pia kupata fursa ya kujionea mafanikio yaliyofikiwa chini ya uongozi wa mteule wa Rais Samia Suluhu Hassan, Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleimani Mungia mzee. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajage Biarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.